ye ndiyo show. Sinajua locos mekubali. Then how you know, naribiri dafa toka tasia. Jina ni flow, entertain the locos na bamdogo menacha ni flow. ETL show imekami ko on, BMTV ko huku. BMTV, ETL tuko topless. Dati 3 mba kazi we running. Chala chuma gang, ETL show. Tuande make it easy, angalao, tuande throne, see me on. Angalia meti, angalia BMTV, yali bamdogo TV. Subscribe, alafu kuna kengele hapo na bonyeza, inalia tum ting. Kabema oye Kadora Uwa Kadora ye Kadora Ikisema Kadora Nasema L-O-V-E Kadora L-O-V-E Kadora L-O-V-E Ikisema BM Nasema ETL BM ETL BM ETL Apo sawa kwanza akapela ikuja tiki kwanza no glory after fast and cheers to kufela sorry kwa kwa dama I'm ready bull after kupas kila mti huyo ni lete mogi ya bini full ass kila mti anataku kami yo yo sena na chenze zefa ya mazetu na repe bakasi dani ya THC ETL yo show tita nane kazi today is up to me scat from chenze sektu hilo like finally choose nipo what pika leza kipsi ita bele man on a vibe kike mtu kwa mene miyo man kwa so fresh nante matoko wiki kwa manyu mnenda ihande mtoko pezi kato niko busy mama on the call time nayo inasoka wanaponga kwa world long tiki to the world of fail miya miya I'm pretty the body speaker and your robot is kandora ele kandora kandora ele ati amoma we ya ya nolide wana wamele sengena kumuhiho chatrapo disco na duo weni waye kukukoma we kuli KK chwele lumana diki sumu wanatai waye koma lapa kwa boda ni kokongo manamboka freedom kwa goma kutaspea waye ko luka keni fire wanatai bado waye ko rasa mana dini waye kona damsi neri mane sireka kutrapo divanyeka Waigona mwagaka, kama tuona priyele Ukono wakumaina, kila thing ni meta Huku chochezi, chochezi Sex temple, shoke, yes Good food wa kumbu Ose mnanika dani Eastern, Poka North Zina Johnny, Waigo Faifo kila kona Kila mseni, Waigo Costa, Hadi, Meru Zina Bado, Waigo Ibiru, Makumaka Sema nami, Waigo Fofo Yes, kono bada ni for alias Kwaza ya mwishia, meza yukia Kwenye nakalia kani nikisha ikia Beli wapas na check Yemi dewa kilili Bile kef jani haa Jumana wana vina Kwenye ziko na nafi Kwa uhuru pando Jejes kwa kuwa imasa Na masa maatinga for the place Where talent be hopeless Stay firm na die good beat Kwa hiki msi choki Pass all them kwa kuhete si choki Nipe short Mita calm Nipe show, mida come Nipe show, mida come Nipe show, mida come on what a time Gospel to secular to white with the glory Secular to gospel to God with the glory And life in Kiwaka, everything I go hard Everything's different, kids are super very wrong Fumbo na kam kam fu Sina time I will win, uki kam fit fit Bro, joy, shika, ele, kila kona Niko jona mom, why not talk Come on, what a damn, do my fun. Come on, let me go.
mekupuka waiko Mata kate kini hong, wiki wumi waiko Teka tamu zaiko, buketu wako Kolozi za Afrika na buketu dango Buki yetu macha, buki yetu mako Kera tamu kaiku, luki akidango Desha nile kazia, desha nile umo Kituka na boki, keke usulize Kiseo zana roki, akipo akchoki, akipo ichoki Metuko majani, mesito ne waiko, niti tulugari Kahawa sukari, na pia wenani Wanasema, waiko, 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 waiko Yari moja kuwa ho, kuna kuwa ho Waiko, waiko, waiko Yari moja wa mitu tene Waiko, waiko, waiko Yari moja kuwa ho Big up the big team of the BMTV. Now it's here to show them how to buy. Papa don't go. Juto. Papa don't go. Juto. Apo sawa. Kama dawa. Mazu na wakilishaga kutoka emba. Aha. Waigo. Waigo. Biko sara sawana nijua kama waigo. Waigo. Usitajua hei. Waigo. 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 Hiyo sasa, karibu tena hadithi. Safio, so tunaendelea. So, business please mwenyeji, Adunda, wasemaji. Mwazeli kofiti mingi na katua sipi wa understand vile wanaenza kuwa kujoi mambo na live music. Kumesha wa kusikia na hiyo discipline na everything. Yeah. Wakapo hivi kuna hiyo na collection, kuleta hiyo network ya kuna bilineza mpa wa sani kuz. Sisi tunapukia level ingine ya usani kama DHC na tukuifaka na kuna wahenga. So, don't go in planning stages, but we involved and so we are looking forward to work together and do more wonderful things kama wasaniola na jichambua au sio? Yes. Yeah. So sisi tunado street music. Yes. Street music tunaenda kwa most instruments tatu. Yeah, ine ni vocals. Naweza cheza rhythm, acheza acoustic. Nikicheza acoustic nikicheza bass. Tunaweza cheza instruments mbili, yeye acheze recorder, lead instrument, combination, na arrangement, hizo tunawekia pamoja. So sometimes, street ikitu allow, tunaenda na drum set, tunacheza, tuna set up hapo, tunacheza, na si upata rawa sewe, ikiwa ipo, na tuna
wanachezea mama freestyle, na inakuwa ni show murwa kabisa. Na hiyo tunaifanya pale Tomboya statue, hapo Tomboya statue tayo, unajua wasa hivyo washatupata hapo hapo hapo. Tarehe 10
tarehe 10 kila mtu ajipange, na tarehe 10 tutapata pa na pale go ngatu hapo nje, tutaweka kila kitu sound up iko na everything. Tumashap sasa hivi jamaa zetu, tumekuwa ni kwa ndani sana. Sasa siku lazima kila mtu tutambue, au sio dash? Jinsi lazima tukiwa strictly represent kwa timu ya wasanii wetu, kwa sababu hii game ya kila sessionira. Thank you very much for showing up. I expect to see you the next time you're coming through. Most welcome. Support msanii sana Friday. Wape makofi ya nira! Akitokaga.